Kwanza tunashukuru sana kwa mahakama kutujengea jengo kama hili, manake imekuwa ni maombi ya muda mrefu ya wananchi. Naweza nikasema kwamba mahakama imepiga hatua kubwa sana. Kwa mfano kama wilaya Bukombe, mimi nimefika hapa kwa kuna tunatumia mahakama. Naweza nikasema ni mahakama nikiwa ni tuvyumba tu. Tulikuwa tutatu ambako watakaa incharge atakaa hakimu mwingine. Tunajisikia amani kwa kweli. Sio kama zamani ilivyokuwa, sasa hivi tuko vizuri. Imeboreshwa vizuri na huduma imekuwa ni mapema tunamaliza. Kwa hiyo tunafurahia na serikali yetu ya sasa hivi kutujengea jengo kama hili la mahakama wilaya Bukombe. Yaani jengo hili jipya limetupa nafasi kubwa kwa sababu ni jengo la kisasa na ni kubwa. Imetusaidia kwa sababu hapa zamani ilikuwa na msongamano wa kesi, watu walikuwa wanakaa wengi kwenye mahakama mnashinda hapa, lakini kwa sasa saa 4 mtakuwa mmeisha kabisa, yani watu watakuwa wamemaliza kesi zao, mara nyingi unakuta hawapo. Kusema kweli huduma zinasadifu kwa sababu hata watumishi wameongezeka na namna watu wanavyopokelewa hapa, wanapokelewa vizuri, hamna malalamiko ya wananchi tofauti na mwanzo. Ujenzi wa jengo hili jipya ambalo sasa limecombine mahakama ya mwanzo na mahakama ya wilaya. Sasa hivi tuko ndani ya jengo jipya tangu mwaka jana Disemba 2019, tangu tarehe 19 Disemba 2019 tulihamia kwenye jengo jipya baada ya jengo hili kuzinduliwa na Jaji Mkuu wa Tanzania.